Na ni mlevi yako hapa. Ni mlevi yule anapanda bado anaongea mbali. Bado anaongea. Sasa si ashukuru Mungu kwamba kwanza is alive. First thank God that you are alive alafu tuanze kuongea story. Ndio, ndio. What you mzee? Ndio na mama. And why is he drunk? Nipasuka taya zote. Tokeni kwa na ikatoa airbags. Ah. Mzee. Ako sawa? Is she okay? Yeah. Ako poa? Just in shock. In shock, yeah. She's in shock, yeah? Yeah, yeah. It was a head-on collision. Yeah. No. Kwa hiyo gari kwa barabara. Buzi mama taa kwa